Jimmy. Kibera, ati huu mtu ni mzee, sijui ulizaliwa, sijui akiwa na miaka 30. Kai. Sasa hizo ni vitu gani mnaambia mtu shwali? Haya. Watu wengine, ati mimi na date fossil, ati mimi na date babu yangu, ati mzae ana nguvu, ati hizi nitosheleza. Na venye hii mapenzi yangu na mzae imeshika, mapenzi imekoma. Mi haki mnanizunisha honestly. Kwanza hapo pa kusema ati natembea na ancestor. Alright, na kupitia kwa hiyo video ambayo imeweza kupita, unaweza kuona hisia zake Manzi wa Kibera akisema ya kwamba hafurahi vile ambavyo watu wanavyomtusi pale mtandaoni. Na ukiingia pale kwenye mtandao wa Instagram page yake Manzi wa Kibera, utaweza pale kwa Insta stories zake pale ameweza kupost ya kwamba they are no longer with mzee. Na hatujui nini ambacho kiangalia pale ameweza kuandika me and mzee are no longer together. Na mafans pia pale wanataka kujua nini ime happen. Na pale ukiangalia ameweza kuuliza why did you break up with mzee, akaandika it's a long story, I will explain tomorrow. Kwanza hapa tuko wapi? Out mwisho lini? Zaya anauliza. Anauliza mwisho mlivangu zinakaa hivi. Nani alimupatia? Mmoja nani alimupatia? Uliza kama hata washaiva kitenge na fanana. Kwa hivyo watu wangu, tell me what you think at the comment section. Na Manzi wa Kibera akiongelelea kuhusu breakup, tutaweza kuwa update. And guys, make sure you hit the subscription button, like, share and comment. Bye bye.